Kama nilivyokuambia hapo awali, nikuelekea Jordan stand up comedy marangu. Leo tunatembelea wale wazamini wote kabisa waliweza kurupa shavu kwanza kufanikisha jambo hili la Jordan stand up comedy. Nimedondoka hapa tena 88 mkoani Morogoro. Wanakwambia ni Senti Lidwina iliyokuwepo mkoani Morogoro. Manispaa ya Morogoro mjini. Hawa ni wataalamu wa afya wanapatikana katika mkoa huu, pia wameweza kutupa nguvu katika Jordan stand up comedy. Wao wana lipi la kusema? Tunaelekea mapokezi kuwasikia wao wanasema nini. Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, niko hapa St. Lidwina Medical Clinic. Hawa ni moja katika wadhamini wa usiku wa Jordan stand up comedy. Hapa nipo mapokezi, nimekutana na dada. Ataenda kujitambulisha yeye ni nani na anahusika na nini hapa. Dada, habari? Salama, habari yako? Salama kabisa. Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wetu na unatokea katika taasisi gani? Kwa majina naitwa Rose Joseph Alphonse. Nipo hapa kama receptionist katika hospitali yetu hii ya St. Lidwina. Nahusika kwenye huduma za kupokea wagonjwa na kutoa huduma na za maelekezo za huduma zetu za hapa. Ya, umesema huduma zenu za hapa. Ni huduma gani zinapatikana katika St. Lidwina Medical Clinic? Tunatoa huduma zote za afya kama kupima, vipimo vyote vinapatikana. Tuna huduma ya ultrasound, tuna huduma ya macho, tuna huduma ya meno, tuna huduma ya ushauri na saa kwa watu wote, na huduma ya watoto na mama wajawazito. Wewe kama mtu wa reception, changamoto zipi waga mnazipitia kwenye kupokea wagonjwa pindi wafika hapa hospitali? Kuna changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa pale mgonjwa anapofika katika hali ya serious. Kwao anakuja akiwa amepanic, kwenye kumtuliza na kumpokea, kwa hiyo ndo changamoto kubwa, lakini tunajitahidi kuwatuliza, tunawapokea vizuri na wanapata huduma vizuri. Kazi yao ni kazi ya kiloo kabisa. Hawa ni wazamini wa Jordan stand up comedy. Nikirudisha kwako dada, usiku wa Jordan stand up comedy tarehe 9 mwezi wa 2, St. Lidwina akiwa kama mmoja wa wazamini wetu, wewe kama staff wa hapa unategemea utakuwa ni usiku wa namna gani? Usiku wa Jordan stand up comedy utakuwa ni usiku mzuri, usiku wenye vipaji, na pia utakuwa usiku wenye surprise nyingi. Kwa hiyo walioalikwa na waliokaribishwa wanatakiwa kufika kujionea vitu vingi na vizuri zaidi. Tukumbuke kabisa tukiwa pale katika viwanja vya Jordan University College, St. Lidwina atakuwepo pale, na kama wewe una shaka na afya yako, karibu hapa St. Lidwina. Kwa kila taratibu lazima tufike mapokezi kwanza ili tuweze kukaribishwa kuingia ndani na kuona ni huduma gani zinapatikana hapa St. Lidwina. Mimi nakutakia asante sana dada yangu, kazi njema. Ngoja tuingie ndani. Mimi ni Alex Maz wa Machupa TV. Ngoja tuingie ndani kuona ni huduma gani zinapatikana hapa St. Lidwina. Yes, kama unavyojua bado niko St. Lidwina, na hapa ndo napomalizia na nimeingia katika chumba cha maabara. Nimekutana na mtaalamu wa maabara naye. Tutaongea naye mambo mawili matatu. Kaka, habari? Salama, habari yako? Salama. Wanakuita nani na hapa upo kama nani? Kwa majina naitwa Sandro Magonjola, ni medical laboratory technologist, ni teknolojia maabara. Mtu maabara. Kwa maelezo mafupi tu, unaweza kutuambia ni changamoto zipi na wewe unapitia kipindi unapotimiza majukumu yako? Changamoto ni nyingi, ila ni za kawaida tu kwa tunasolvika. Kwa sababu ni changamoto mbalimbali, inategemea na kila mgonjwa changamoto yake. Kila mgonjwa ana changamoto yake kabisa. Kama tunavyojua wagonjwa ni wengi sana. Kwa kumalizia tu, maana mengi yameshazungumziwa na watu mbalimbali staff kutoka katika St. Lidwina, unaweza ukatupa location? St. Lidwina inapatikana wapi na tunaweza tukawapata vipi? St. Lidwina inapatikana 88 Kichangani, area 6, karibu na Baptist Primary, opposite ya Baptist Primary ndio tuko hapa. Tunawakaribisha sana. Huduma zilizopo hapa, kuna pokea wagonjwa nje, ila kwa kulaza tulazi. Sio ni masaa, sio masaa 24, tunaishia masaa 12 tu. Kufikia hadi saa 3 usiku ndio huduma yetu inakuwa imeisha. Yes kabisa, kama alivyokuambia
hapa ni nane nane mkoani Morogoro na sisi ni Machupa TV. Nikukumbushe tu Century Dina ni mmoja wa wadhamini wetu katika Jordan Stand Up Comedy. Tutakuwa live kupitia Machupa TV kupitia ukurasa wetu hule hule wa YouTube Machupa TV. Hapa ni Century Dina na mimi namaliza hivyo. Mimi ni Alois Maz, nilitembelea Century Dina kama mmoja wa wadhamini wa siku hiyo. Nikutaarifu tu kwa wewe ambao utaweza kufika nane nane mkoani Morogoro, fika Century Dina uweze kupata huduma bora, kucheki afya yako, maana afya ni muhimu kwa wote. Bana ndara mpo. Hii ni pharmacy hapa kwetu Century Dina Medical Clinic ambayo inapatikana karibu na shule ya msingi Batisti, eneo la 88 area 6. Karibuni sana wenyeji wa mkoa wa Morogoro katika kituo chetu cha afya sana ya kupata huduma katika kituo chetu. Pia tuna famasi yetu ndio hii hapa, kwa hiyo tunatoa huduma ya